kwa Mungu kutupatia rehema ya kuishi tena siku ya leo. Naamini tumekuwa na siku njema ya kufanya kazi na pia kujihimu kufika kwenye vituo vyetu kwa ajili ya kusikiliza Bwana anasema nini tena kwa ajili ya furaha za familia zetu. Jana katika kipindi chetu tuliona ni wakati upi wa kuweza kulea mtoto na kujenga msingi bora kwa ajili ya makuzi yake bora ya maadili na maisha yenye kuwajibika. Na hatimaye tuliona ni umri wa miaka mingapi? 0 hadi miaka 3 ndipo msingi wa adabu, utii, kujizuia na vitu vingine unapaswa uwekwe. Lakini tukasema lazima hivyo tunavyokuwa tumeviweka kwenye msingi viimarishwe 4 hadi 7 na 8 hadi 12 kwenda 13 viruhusiwe mtoto afanyiwe mazoezi. Na kazi hii lazima ifanyike vizuri, maana baada ya hapo hakutakuwa na nafasi tena isipokuwa kwa neema ya Mungu. Leo tunaenda kujifunza nani aliye na wajibu wa kumlea mtoto katika njia impasayo. Kwamba wajibu wa kulea mtoto katika njia impasayo uko mikononi mwa nani? Kadri hali ya maadili inavyokuwa inabadilika, uzembe unavyoonekana na kutowajibika mahala pa kazi, vitu visivyopendeza vinapoonekana katika jamii yetu, kumekuwa na hali ya kutupiana mpira na kulaumiana. Wazazi wanalaumu walimu shuleni, lakini shuleni walimu wanawalaumu wazazi. Jamii inalaumu serikali, lakini serikali nayo inalaumu nini? Jamii. Na sasa ni nani ambaye ataweza kuwa na jibu halisi, mwenye makosa ni nani? Na sasa kumbe kwa sababu hiyo kama tunafikia hatua tunalaumiana, kumbe wote tunahusika. Wote tunahusika. Kwa hiyo malezi ya watoto yenye mafanikio ni kazi inayohitaji ushirikishwaji kwa kiwango tofauti tofauti, lakini pia na mipaka yake lazima iwepo. Kwa lazima tujue nani anaanzia wapi na mipaka yake ni ipi, ili kwamba kila mmoja aweze kufanya nafasi yake vizuri. Na kwa hali hiyo, taasisi ambazo zinahusika katika malezi ya watoto ni nyumbani, kanisani, au msikitini, au sehemu yoyote kwa ajili ya ibada na mafunzo ya kiroho, lakini jamii pamoja na shule. Hizi ndizo taasisi ambazo zinahusika katika malezi ya watoto, nao wanafanya kazi hiyo kwa vipindi tofauti tofauti na kwa mipaka tofauti tofauti. Sasa tutaanza taasisi moja baada ya nyingine. Taasisi ya kwanza tumesema ni nyumbani. Nyumbani ndo kitovu cha malezi ya watoto. Wazazi ndio walimu wa awali kabisa wa kumlea mtoto katika njia impasayo, na hakuna mbadala juu ya hilo. Na miaka ya awali 3 hadi 7 kazi hii inapaswa kufanywa na wazazi kikamilifu wakifuata kanuni za malezi, ikiwa ni zile ambazo Bwana amewafunulia wanadamu. Mtoto huyu atakuwa amepata bahati nzuri sana. Lakini basi kwa jamii zingine kuzingatia pia maadili ya kijamii ambayo yamewekwa kwa ajili ya ustawi wa wanadamu. Na jukumu hili liko kwa baba na liko kwa mama, nalo katika viwango tofauti tofauti na majukumu tofauti tofauti. Mama amechaguliwa na Mungu kuwa mwalimu wa kwanza na madhubuti wa malezi ya watoto. Mtoto tu mchanga anapozaliwa, mkunga au nesa akasema hongera, umepata mtoto wa kike, huyo tayari amepewa tunuku ya kuwa mwalimu wa mtoto mwingine atakaye mzaa. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama.
Kipindi chenye unyeti mkubwa ambapo mtoto ndo anafanyiwa mazoezi na kuweza kupewa misingi ya kimaadili na makuzi, muda wote anakuwa mikononi mwa mama. Na tumekwisha tambua ni miaka sifuri hadi miaka mingapi? Mitatu. Na hivyo yeye amepewa fursa ya kwanza kabisa kufinyanga mtoto kuwa mwanadamu kwa kadri atakavyoweza kuwa. Na hivyo basi mtoto yeyote ambaye au kijana yeyote ambaye anaonekana kufaa leo, mama huyu alifanya kazi yake kwa namna ya ustadi, ndiyo maana tunaweza kufurahia matunda ya mtu aliyelelewa vizuri. Pamoja na jukumu hilo, mama amepewa ushawishi wa hali ya juu sana. Kwa mtoto, mama ni kila kitu, hata harufu ya mama ni ya pekee kwa mtoto. Tabasamu la mama ni kwa ni la pekee kwa mtoto. Kwa hiyo mama amepewa ushawishi na mvuto wenye nguvu unaofika mbali sana, na kila mama asipuuze hicho kitu alichopewa kwa ajili ya watoto wake. Lakini pia mama atambue kuwa baada tu ya kukubali jukumu hilo la kuzaa kwa maumbile na kwa wajibu, Mungu ameweka jukumu la kulea. Sasa basi, wakati huu kadri tunapoishi na watu tunashindwa kurithisha ile misingi ambayo Bwana ameiweka kwa ajili ya wanadamu, hata watoto wa kike wameanza kutotambua hilo. Wakati mwingine katika suluhisho za ndoa unakuta ugomvi mwingine ni kwa sababu binti anataka haki sawa hata katika kulea mtoto wa miezi miwili. Yani anasema, yani miezi tisa, miezi tisa peke yangu, tafadhali, tafadhali, ni wakati wangu wa kulala. Yani anataka baada tu ya kujifungua huyu baba aanze kubeba jukumu la kulea kitoto kichanga eti kwa sababu yeye amemaliza zamu yake. Lakini kitendo tu cha wewe kuwa na maumbile ya kike na maumbile yanayokuruhusu kuwa mama, Mungu mwenye akili sio chunguzika ameweka software. Sijui kwa Kiswahili tunaitaje software. Ameweka namna fulani ndani yako inayoambatana na jukumu la kulea. Kila kitendo cha kubeba ujauzito miezi tisa, mwili wako unakuwa na vichocheo ambavyo huwezi kuvipata iwapo tu haukupata ujauzito. Vichocheo hivyo vinaanza kuandaa namna ya kulea mtoto. Ndiyo maana binti hata uishi miaka 35 usipopata ujauzito, matiti yako hayawezi kutoa maziwa. Lakini pindi tu unapopata ujauzito baada ya kujifungua pasipo kengele yoyote, matiti yanaanza kuzalisha maziwa. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna namna katika mfumo wako wa fahamu, mfumo wako wa kufikiri, namna ambavyo unafanya kazi kama mama, Mungu amekupa uwezo wa ziada wa kuelewa mahitaji ya watoto na kuweza kuyakidhi. Kwa hiyo iwapo kama tunataka kuwa na furaha na kuwa na familia na watoto ambao wamestawi katika nyanja zote, mama binti beba jukumu la kulea. Ukilibeba kikamilifu utajikuta kwamba wewe mwenyewe una furaha, yani hata kama uwa una usingizi wa pono, Mungu kaweka namna fulani ukijifungua mtoto tu akirusha miguu tayari umestuka, na hatimaye utamsaidia mtoto kuweza kumbadilisha na hatimaye ataweza kulala kwa furaha. Kwa hiyo mabinti na wazazi wadogo, lazima tutambue kwamba kuwa mama ni zawadi. Jukumu hilo hawezi kulifanya huyo kijana anahangaika kwa sababu tu anaogopa kuonekana ameoa juzi na ndoa imemshinda. Lakini kiukweli hawezi, hana hiyo software ambayo wewe uko nayo tangu ulipozaliwa ya kuweza kumudu malezi ya watoto, hasa malezi ya watoto wachanga. Sasa sheria ya mtoto Tanzania, kifungu namba 7 kifungu kidogo a, b na c,
kinaonesha kwamba wazazi wanaweza kunyang'anywa wajibu wa kulea. Maana lengo la kulea mtoto ni kumpatia mahitaji na ustawi. Lakini wakati fulani na ukisoma sheria ya mtoto inaonesha hakuna mahala pengine mtoto anapopaswa kupata malezi isipokuwa nyumbani kwa baba na mama. Yaani nyie mnaopanga kuachana unasema mimi nimechoka nitalea, utalea ndio. Lakini hakuna mazingira salama ya mtoto kukuzwa vizuri isipokuwa katika mazingira ya kuwa na baba na mama. Yaani hata kama baba ameketi tu pale kwenye kochi, kitendo cha mtoto kumuona baba ameketi, mtoto anakuwa na afya bora. Kuna wengine mabinti wameamua kwa sababu wana fedha, kwa sababu wana uwezo, wanasema hawababaishwi, anasema nitazaa nitalea mimi mwenyewe. Ni sawa. Lakini bado hakuna mazingira salama yanayoweza kufaa kumlea mtoto isipokuwa kwenye mazingira ya baba na mama. Na vitu vingine hata sio mahitaji ya chakula, sio mahitaji ya mavazi, ni mahitaji ya kisaikolojia na kujenga ubongo wa mtoto. Na hivyo basi, serikali yoyote huwa inajitahidi kutoruhusu baba na mama kutengana. Ndiyo maana muda mwingi ukijaribu kufanya hilo watajitahidi kukuchelewesha, watakwambia tuletee barua kutoka kanisani kwako. Watakwambia nenda serikali za mitaa. Hebu nenda kalete miniti za kikao cha ukoo. Hii yote wanaona athari itakayojitokeza kwa nyinyi kutengana, lakini hasa kwa sababu ya watoto. Na hivyo inapoonekana kuwa basi ni lazima mtengane, mahakama huwa inafanya upembuzi yakinifu kuona ni mazingira yapi yatakayoleta ustawi kwa malezi ya mtoto ambaye sasa anaenda kunyang'anywa mzazi mmoja kwa sababu ya nyinyi watu wazima mmeshindwa kuweka mambo yenu sawa. Na mara nyingi mama katika watoto wa umri wa chini ya miaka 7, mama huonekana kuwa ndiye aliye na uwezo wa kumlea mtoto. Kisheria, wadada wengi, wamama wengi wanasema hanibabaishi, sheria inaniruhusu. Sheria inaniruhusu. Twende mahakamani, lazima nibebe watoto wangu. Watoto wangu lazima niko nao. Kisheria, hakuna kifungu kilichotaja kwamba mwanamke anaruhusa au ndiye anapaswa kuchukua watoto wa chini ya miaka 7. Lakini kwa wajibu ambao Mungu alikupa, mahakama inaona kwamba mama kwa mazingira na kwa maumbile na kwa wajibu uliopewa wa asili ndiye unayeweza kulea mtoto wa chini ya miaka 7 na kumpatia mahitaji yote anayostahili. Kwa hiyo sasa, vile inavyofikiriwa kuwa hivyo, ingependeza kila mwanamke atambue wajibu wake wa msingi wa kuwalea watoto na kuwapatia mahitaji na usalama kwa kadri inavyowezekana. Lakini sambamba na hilo, baba hajaachwa aweze kuwepo tu. Baba amepewa jukumu zito sana kwa ajili ya malezi. Baba ndiye ambaye Mungu alimchagua kuwa kichwa cha familia. Baba ndiye kichwa cha familia ambaye amewekwa kuwa kiongozi. Baba amewekwa kuwa kiongozi. Baba ndiye anayetegemewa kuleta mahitaji kwa ajili ya familia. Lakini baba ni mtunga sheria kwa ajili ya familia yake na watoto wake. Baba ndiye ambaye Mungu anamtegemea kuwa kuhani mkuu na kiongozi mkuu wa familia yake. Sasa basi, kwa namna gani Bwana anasema kwamba mume au baba ndio kichwa cha familia? Ni katika namna ya majukumu. Ni katika namna ya majukumu kwamba baba unakusudiwa kutunza familia. Kwanza kwa mahitaji, lakini pia kutoa upendo usio na kikomo kwa mama na baba. I mean kwa mama na watoto. Lakini si hivyo tu, baba umefungamanishwa na rehema ya ajabu sana.
Yani mama kujua kwamba anapendwa ni namna baba unavyoweza kuwa na rehema isiyoweza kuchunguzika. Na si kwa mama tu, kwa kila mwanafamilia ambaye yupo kwenye familia. Sasa wakati mwingine kina baba kwa sababu ya hicho Mungu alichowapatia, nacho mmepewa bure tu kama kina mama walivyopewa jukumu la kulea. Kina dada na kina mama wengi wameingia mgogoro na waume zao wanapoona baba anamtetea msichana wa kazi anayejaribu kukandamizwa na kunyang'anywa haki hata za kibinadamu. Wadada wengi husema nina mashaka na wewe, la. Huyu baba amepewa upendo usio na kikomo. Ndio maana hata ukiangalia vizuri watu walio wepesi wa kusaidia hata barabarani ni kina baba kuliko kina mama. Japokuwa tunaaminika kina mama tuna huruma, lakini katika hali ya kudhani tunapenda uchumi wetu, kina baba wamepewa roho ya rehema ambayo Mungu aliwapatia, na kazi yake ni kufungamanisha familia kwa utepe wa upendo na kuwa msaada kwa mama ambaye kwa wakati huo anapaswa kuwa anahangaika na malezi ya watoto. Sasa basi, baada ya kuangalia hii taasisi ya familia ambayo ni nyeti sana katika malezi na makuzi ya watoto, taasisi inayofuata ni kanisa. Kanisa linategemewa kuwa mkono wa pili wa malezi ya watoto, kwa sababu kwa mzunguko wa wiki moja familia itakusanyana pamoja na watoto kwenda kanisani, kwenda mahala pa ibada. Na inapaswa kile ambacho watoto wamefundishwa nyumbani kiambatane na kile kinachofundishwa kanisani. Kwa hiyo ni jukumu la kanisa kuchagua viongozi au walimu bayana wa kuwafundisha watoto kwa unaga ubaga. Wakati mwingine mahala pa ibada, ibada ya watoto imeonekana ni sehemu ya kurukaruka tu na kuimba. Na wakati mwingine tumechagua walimu ambao hawajakomaa katika malezi, nao hurukaruka tu na kuimba. Na wakati mwingine wamekuwa na namna ya kuwasiliana na watoto isiyotoa taswira ya Kristo. Kwa mfano, kuna baadhi ya walimu wanajua watoto ili waweze kutulia, unakuwa unabadilisha uso. Kwa hiyo unakuta mwalimu anasema, nimeshawaona hapo. 1, 2, 3, gonga meza. Kweli mwalimu huyo ataonekana anadhibiti kanisa la watoto, lakini si mwalimu mwafaka kwa ajili ya watoto kanisani. Kwa sababu watoto wanapaswa kuongozwa kwa rehema na upendo, waione taswira ya Kristo mahala pa ibada. Wakati mwingine imesikitisha, nimeenda kwenye mikutano ya makambi na ya dini kwa ajili ya watoto, mwalimu wa watoto anahubiri huku ana fimbo, anagonga meza, pa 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 pa, wewe hapo. Inaonekana kana kwamba anafanikiwa kutuliza watoto, lakini watoto wanakuwa haiwaioni taswira ya Kristo kanisani walipokwenda. Watoto wakielekezwa vizuri ni waungwana sana. Wanahitaji mwalimu aliye na umahili, aliye na shughuli za kuwafanya wavutiwe, na hatimaye watatulia na kuweza kusikiliza kile kinachofundishwa. Haleluya. Taasisi nyingine ya tatu ni shule. Shule ni taasisi yenye mamlaka ya nguvu sana kwa watoto. Iwapo kama shule zitatoa mafundisho yanayopatana na neno la Mungu, jamii za dunia hii zingekuwa na umahiri na maadili ya hali ya juu sana. Kwa bahati mbaya, hilo limekuwa gumu sana, kwa sababu kuna pambano kuu kati ya wema na nini? Na uovu. Kwa hiyo mwovu anajaribu kuleta mivuto, kuleta mafundisho ambayo anajaribu kupambana na lengo lake la kusema atapanda juu mpaka katika kiti cha nini? Cha enzi. Na hivyo basi, makusudi yale ambayo watoto wetu wangepata malezi bora shuleni, wakati mwingine hayawezi kufikiwa.
Pamoja na hiyo, watoto wetu wanaamini sana walimu kiasi cha kwamba ni muhimu mzazi uchague shule ambayo itakusaidia mtoto wako aamini kinachostahili kuaminika. La sivyo, mwalimu asiyemcha Mungu, mwalimu asiyemuogopa Mungu, mwalimu asiye na maadili anaweza akawa chanzo kikubwa cha uharibifu wa jamii, cha uharibifu wa mtoto wako kuliko tunavyoweza kudhani. Kwa hiyo lazima shule iweze kuzingatia kanuni za kimaadili katika programu zote zinazofanyika hapo shuleni. Kwa sasa nimekuwa nikifuatilia, moyo wangu unasononeka sana. Siku moja nilikuwa nasafiri kutoka kazini naelekea nyumbani, mbele yangu kulikuwa na basi la watoto. Kulikuwa na mziki, mziki ambao ulipaswa uchezwe klabu, ulikuwa unaendelea kwenye hiyo school basi, na mziki ule ulikuwa ni wa kingono, watoto walikuwa wamekumbatiana wawili wawili ndani ya school basi na hao wanatoka shuleni. Na hiyo sasa haiwaachi hivyo tu. Kwa hiyo kwa sasa tunalo wimbi kubwa la shule kutojali mazingira mengine yanayozunguka watoto. Kwa hiyo wakati mwingine watoto wanatoka majumbani kwetu saa 11 kamili, na ili yule msimamizi wa basi wasimbugudhi, kutoka saa 11 wanafika shuleni saa 2, miziki mizuri iliyopaswa kuchezwa klabu imepigwa kama 4 hivi. Watoto wanatoka kwenye school basi wamelewa. Wakiingia darasani wanakutana na mwalimu mwingine ambaye akili yake bado haijatawazwa na kubatizwa kimaadili, naye anawawekea kiredio kidogo wanaburudika. Saa 10 ni muda wa michezo. Siku hizi katika shule kadhaa nimegundua michezo ni pamoja na dansi. Michezo ni pamoja na dansi, lakini maneno na namna ya uchezaji wa dansi hizo ni zile ambazo hazina mvuto kimaadili. Haya yote ni changamoto ambazo taasisi ambayo ni muhimu sana kwenye malezi ya watoto wakati mwingine imekuwa changamoto. Tunarudi bado kwa mzazi kuwa na uchaguzi na kufuatilia nini kinafanyika katika shule ambayo mtoto wako anasoma. Na sasa wakati mwingine bila kujali, sasa watoto wetu tangu asubuhi, kwa mfano kwa mazingira yetu hapa katika jiji la Dar es Salaam, ili watoto waweze kufika shuleni mapema wanaamka saa 11, wanaamka saa 10 usiku. Kwa hiyo hata ibada inakuwa haipo. Ibada ya kwanza kuna mziki mmoja niliuona unaendelea kuzunguka, ukinitaka ukanitongoze kwenye school bus. Kwa mwanao anaingia kwenye school bus, yule bwana asubuhi kucha ni ukinitaka ukafanya nini? Ukanitongoze. Inadundwa na nyingine inayofanana na hiyo. Nina video, nadhani wengi tuliona hiyo video. Watoto wananengua na kucheza hapo wanaenda shuleni. Na wakati wa kurudi hali kadhalika. Wanapofika nyumbani saa 12 baba na mama haujarudi. Lakini katuni iko hapo wanaokota moja. Unapoendelea kusogea mama umefika. Unasema tuweke tamthilia kidogo. Unapomaliza baba amefika. Mpira uko wapi? Kwa ukiangalia mzunguko mzima wa wiki nzima ya mtoto kuanzia shuleni na nyumbani, hakuna mambo ya maadili mazuri ambayo yameingia katika kichwa chake. Na bado hilo linabaki kwa juu ya mzazi kuweza kuangalia ni kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo taasisi nyingine ya mwisho ni jamii. Jamii ni taasisi ya malezi inayosaidia isiyo rasmi, ambayo haina mfumo, ambayo haina silabasi, ambayo haina mdhibiti. Ipo tu, lakini ina mvuto mkubwa sana, kwa sababu jamii huwa inaonekana kama ina urahisi fulani. Hakuna ambaye anaweza akaadhibu mtoto kirahisi kwenye jamii. Na wakati mwingine hata wazazi akijaribu kuadhibu, jamii inayozunguka bila kutafakari huwa wanasema muache tu jamani, muache tu. Kwa hiyo mtoto kwa kawaida anaipenda jamii kuliko hata nyumbani katika eneo hilo la kuweza kuruhusiwa kufanya anachotaka bila kudhibitiwa.
Lakini jamii hii ni pamoja sasa na ndugu, marafiki, wa karibu na wa mbali, babu, bibi, shangazi, binamu, wote hawa wanaweza kuwa wanazunguka zoezi zima la malezi. Na sasa bado linarudi kuwa jukumu la mzazi kuona wanajamii wana mguso chanya au hasi katika malezi ya watoto. Wageni wanapokuja nyumbani, hasa katika kizazi cha leo, usiruhusu tu mgeni yeyote akae na mwanao kwa namna yoyote, alale na mwanao kwa namna yoyote, kwa sababu kwa sasa uovu na mivuto mibaya iko kiganjani. Usiseme tu yani jamani yangu anapendana na watoto, yani yangu akiwepo mimi sina shida. Wanaingia chumbani unasikia vicheko tu, ukitaka kuondoka, mama unaondoka, bye, sisi tutabaki na anko. Hujui anko au anti anafanya nini na watoto wako. Pamoja kwamba kweli anko ni binamu, lakini katika eneo hili mzazi unapaswa kuweka udhibiti wa hali ya juu. Bado linabaki kuwa jukumu lako. Wengine tumeshindwa kuwalinda watoto kwa sababu unasema ndugu zangu wakisikia itakuwaje. Katika eneo hili unapaswa uzingatie kwamba ni bora ulale wewe chini na watoto wako kuliko kuwalaza na mgeni usiyemfahamu, hata kama anaonekana amevaa suti nzuri ya namna gani. Kwa sababu katika masaa ya usiku au usipokuwepo, mtoto wako anaweza akaharibiwa kwa ajili ya maisha yake yote yaliyosalia na mivuto isiyofaa. Na sasa jamii hii inagawanyika pia mara mbili. Kuna jamii halisi kama ndugu nilivyotaja, lakini siku hizi kuna jamii ya mtandaoni. Nayo hiyo ni jamii iliyo na mvuto ambao unaweza ukamharibu mtoto wako. Usipuzie. Yaani kama tulivyojifunza namna watoto walivyo, kitu wanachokiona mtandaoni, wanachokiona kwenye simu, wanachokiona kwenye luninga, wanachokiona popote kina mwitikio na athari sawa na kinachotendeka katika mazingira halisia. Kwa hiyo usipuuze vitu ambavyo vinaweza kupita machoni kwa mtoto wako. Na hivyo basi inapaswa uwe makini hata mtoto wako unapotembea naye. Kwa sababu kwa siku hizi mambo yamekuwa mengi sana ambayo wewe unaweza kuyaona ya kawaida, lakini yakawa na athari kubwa sana kwa watoto wetu. Pia hata mazungumzo yanayofanyika nyumbani. Wakati mwingine hata sisi wazazi tumekosa uwezo wa kujidhibiti, tunaongea vitu ambavyo si stahiki kwa utoto wa mtoto kuweza kuvisikia. Na hivyo tunahusika kuweza kuharibu ile utoto wa mtoto. Utoto wa mtoto ni ile hali ya ujinga. Mtoto, ujinga wa mtoto, lazima uende unapungua taratibu, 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 taratibu. Kwa hiyo vitu vyote visivyo na staha, vitu vyote visivyo na nini jamani, na staha, si salama kwa mtoto. Kuanzia mazungumzo, kuja mavazi, mama unasema sasa niko ndani, kuna joto, unavaa uchi, unamuathiri mtoto na kumkatiri bila wewe kujua. Unaondoa ile hali yake ya utoto ya kuwa na hali ya ujinga katika level fulani za kuweza kuwa kutojua vitu ambavyo hasa vinavyoambatana na uchi. Lakini mazungumzo na mavazi, lakini pia matangazo ya kibiashara. Kuna matangazo ya kibiashara, kwa mfano siku hizi ili niweze kununua suti lazima kuwe na kinyago cha kunionyesha kwamba hii suti itanipendeza. Sasa vinyago hivyo vimeenda. Zamani vilikuwa vinaweka suti tu, vilikuwa vinaweka dela, siku hizi mpaka vinaweka nguo za ndani. Lakini si nguo za ndani tu, siku zingine unakuta ni nguo ya ndani imevalishwa mpaka na nini, na mikufu. Nadhani tunaelewana. Yaani ni kinyago kiko hapo, sisi watu wazima tunapita na wafanyabiashara wengine ni mama na akili zao, hicho kitu kiko uchi, kimevaa nguo za ndani na kiunoni kina mkufu. Hiyo ni kukatili hali ya uadilifu wa watoto. Habari gani katika mabasi yetu tunaposafiri?
Miziki ambayo ilipaswa ichezwe kwenye dansi, kwenye klabu, ambako kumeandikwa siruhusa mtoto wa chini miaka 18 kuingia, inaletwa kwenye vyombo vya mabasi, vya usafiri, watoto wetu wanatazama na hakuna anayeweza kuratibu. Askari polisi akiingia anaangalia spidi. Lakini kwenye biashara, kwenye vile vinyago, mtu wa TRA anaangalia nini, mapato. Mtu wa manispaa anaangalia ushuru. Mtu wa TBS anaangalia nini? Viwango. Viwango vinavyouua uchumi. Na mabasi namna yanavyoweza kuwa mili ya watu, lakini hakuna uratibu wa kifo cha maadili. Kwa hiyo zoezi lote hilo linabaki kwa nani? Kwa wazazi. Mungu ametupa wajibu kuwalinda. Pamoja na hali hiyo yote, wajibu wa mzazi umekuwepo, unatakiwa kuwepo kumlinda mtoto na hatimaye mtoto wetu akue katika namna impasayo, aweze kutupa rehema na furaha katika utu wetu mzima. Kesho tutakuwa na somo zuri linasema mambo yanayosaidia kujenga tabia imara ya watoto. Karibu usikose. Mungu atubariki.